Recipe hii rahisi itakusaidia wewe kutengeneza moisturizing deep conditioner jikoni kwako. Kutengeneza deep conditioner hii unahitaji conditioner ya kawaida yoyote ile ya kwako, mafuta ya mzaituni, asali, tui la nazi pamoja na mchanganyiko wa majani mbalimbali yatakayokupa virutubisho kwenye nywele zako. Anza kwanza kwa kuchuja chai yako ambayo utakuwa umeandaa mapema kabisa, na kisha katika kibakuli kidogo pima conditioner kwa macho kulingana na pengine urefu wa wingi wa nywele zako. Halafu changanyia humo kijiko kimoja cha mafuta ya mzaituni, kijiko kimoja cha asali, kijiko kimoja cha tui lako la nazi na kijiko kimoja cha chai yako, na kisha changanya vizuri kisha mpaka ule mchanganyiko unakuwa haujajitenga, yani conditioner, mafuta, asali pamoja na ile chai havijajitenga, yani vimechanganyana vizuri, na kisha conditioner yako ni tayari kwa kupaka kwenye nywele zako ambazo unapaswa ziwe ni safi, zilizooshwa, na baada ya hapo utakaa nayo kwa muda wa dakika 30 na kisha kusuuza. I hope video hii itakusaidia. Until next time, asante sana. Bye bye.